Mimi ni mmoja kati ya vijana au kijana ambaye nimefanikiwa kwenye uongozi wa rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu, lakini pia nikiwa nikombea kwa uongozi wa Tulia Ackson. Sasa mwaka jana I think mwezi wa 10 nilikuwa nimetoka Uganda. Nadhani mlikuja kunipokea pale airport, walikuja kunipokea watoto yatima, sio? Nilikuwa nimepanga kukutana na watoto yatima wote wa Dar es Salaam. Wote nikae nao, tena tulikuwa tumepanga. Nadhani aliyekuwa amenipa hii idea, nilikuwa nimekaa namsimulia Mwijaku, naambia Mwijaku, unajua uongozi wa mama umesimama na nini, lakini pia Samia nani Tulia ametuheshimisha watu kama Mbeya, kuwa rais wa mabunge yote duniani ni kitu kikubwa sana, lakini na mambo anayofanya kwenye jamii, kusaidia jamii ni makubwa. Natamani kufanya kitu kama zawadi. Sijali ni kiasi gani nitatumia, lakini natamani mimi siwezi kuwa chawa wala siwezi kumshabikia mtu ambaye afanye chochote. Lakini pia ni mtu wa black and white. Mimi hata awe nani, kama afanye vitu vilivyo leo na kizungumza rasmi siku. Na kizungumza kwa sababu kishafeli. Mwaka jana mwezi wa 10 nilikaa na Mwijaku. Mwijaku akanishauri kwamba kwa hiyo story ulionipa, tulikuwa tumekaa tunapiga story. Kwa hiyo story ulionipa, kwa nini kwanza nilimwambia nataka nichukue watoto yatima wote, nikae nao nile, niagize vyakula mikoani, niwape. Akaniambia kama wewe umetoka kunisimulia umesema mama pamoja na Tulia wamefanya maisha kwenye uongozi wao umepata maisha, kwa nini usifanye sadaka kwa ajili yao? Waite watoto yatima wafanye dua kwa ajili yao, watoto yatima wote wa Dar es Salaam. Nikasema ni kitu kizuri. Kwa hiyo tukao tumepanga, tumenini, kila kitu kiko sawa. Sijakaa vizuri, nataka nikaandae tena, nataka tufanyie uwanja wa Farasi. Na hisi kuna baadhi ya viongozi pia niliwatafuta kuambia kwamba nataka kufanya hiki, na walika mitandao ya Dodoma inaposti mtoto amefariki na ni mmoja kati ya mtoto ambaye alikuwa yuko close sana na mimi. Ile ikanikata. Nika cancel kila kitu, nikaacha. Nikaanza kutaka kujua ukweli kwa sababu nilivyoona sikujua kama ni kweli mtoto amfariki au la, lakini baadaye jioni baada ya kumpata mama yake ndo nikapata uhalisia kwamba mtoto kweli kafariki. Kwa hiyo mambo tena ya kufanya dua kwa rais akawa yamefeli. Nikaenda Dodoma msibani, mambo yakawa vururu, kila mtu anaongea lake na mimi sijui ukweli na watu wengine pia hawajui ukweli, mama yake naye ndo hajui. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye hizo mvutano. Umeelewa? Nikashindwa kufanya hicho kitu. Nilipotoka Dodoma sikuja Dar, nikapitiliza Mbeya. Nilipofika Mbeya nikawa nataka nifanye hili tukio Mbeya. Nikamtafuta mkuu wa mkoa wa Mbeya, anaitwa Omela. Ni mtu mzuri sana. Na Mbeya yani alipofika yaliozidi yale ya hovyo. Nikakaa naye mezani nikamwambia nitaka kufanya hiki kitu Dar. Afu nimeruka. Dodoma napo nahisi nilitaka nifanye kama pia sio kama nifanye kumuombea pia mtoto ambaye amfariki, lakini kagundua muda mapema sana, inatakiwa nisubiri 40 yake. Nimefika Mbeya kipindi cha inakaribia 40. Nikamfuata mkuu wa mkoa, tukakaa naye mezani, nikamuelezea nataka nifanye 1 2 3. Hii idea ilikuwa ni ya kumfanyia rais, nataka vituo vyote vya watoto yatima Mbeya, venue na nini, tukapanga kila kitu. Amenikubalia tunaenda kuongea na ustawi wa jamii. Kuna mambo yakawa yametokea kipindupindu. Mambo yakawa yamefeli tena swala la kukaa na yatima. Kwa hiyo nilipofika Dar nikawa nimepanga tena juzi ndo nikaona wamefanya wale Kings wakina nani? Madi pamoja na AY. Walinialika lakini walichelewa kuniambia. Na kuna baadhi ya mambo mimi mwenyewe nikawa sija. Chege ndo alinicheki akaniambia njoo tumeona mambo yako unafanya na nini, nikamwambia nitakuja, lakini akawa amechelewa kuniambia. Si unajua kuna baadhi ya mambo pia mimi mwenyewe nayafanya. Kwa hiyo nikashindwa kuenda eneo la tukio kutokana na hiyo. Kwa hiyo binafsi sijapanga kufutulisha, nisiwe muongo. Sijapanga kufutulisha, na mimi ni mtu ambaye huwa sipendagi kufanya kitu ambacho kila mtu anakifanya. Huwa napendaga kufanya matukio yale ambayo ni ngumu kwa mtu binafsi au mtu wa kawaida kufanya.
Na ndio maana ukiangalia matukio yangu ni ya heavy. Unachukua watoto yatima 150 unawaambia nenda supermarket Mlimani City, unafunga. Unawaambia chukueni mnachotaka. Ni kitu kikubwa sana. Umeelewa? Unaenda unanunua mchele semi gali 2 3 Mbeya, unazileta mpaka Dar, unawapa wamama wajane mchele. Vile mimi nikimkuta mwanamke na mwanaume wanateseka, nitamsaidia mwanaume, nitamsaidia mtoto. Huyu mwanaume nitamwacha, kwa sababu mwanaume amezaliwa kupambana, sio kusaidiwa. Yaani mwanaume ukiwa unateseka ndio mwanaume, ndio wanaume wenyewe. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo hili swala la kufutulisha, binafsi idea yangu ilikuwa ni ile ambayo akina Chege wamefanya. Kwa hiyo wamemaliza. Wao wamefanya, pale walipofanya wamefanya kitu kikubwa, na ukiangalia jina lao wanajiita jina la mama. Kwa hiyo nahisi wamenilipia lile deni ambalo mimi nilikuwa natakiwa nilipe. Wamefanya kitu kikubwa sana ambacho nahisi media zinaweza zikawa zijawapa jicho la tatu kuangalia vizuri, lakini wamefanya kitu kikubwa ambacho binadamu wa kawaida ni ngumu kukifanya. Kwa hiyo kwenye swala la kufutulisha, mimi nasema Chege, Madi na AY tayari, sure. Pengine moja story ambayo inakuwa trending mwezi mtukufu wa Ramadhani na imekuwa ni kilio kwa wanaume wengi kushindwa kuhandle kwa wanunulia wanawake zao baadhi ya nguo ambazo wanaziita habaya, kama siko sawa wanasema ni very expensive, na wanawake wataki baadhi ya 50 siku hizo, wanataka kuanzia laki kwenda mbele. Na tumeona kila mtu akizungumza jambo lake as a brother na kama ni spiritual healer. Is it true na ni kweli mwanaume kumspili mwanamke kwenye Idi kumnunulia habaya na nili mwanamke pendeze? Na mara nyingi umekuwa ukishauri pia vijana ni kwenye masuala hayo ya mahusiano. Hapo ndo nyumbani kwangu sasa, umenileta nyumbani. Kikawaida kwa mwanamke yote ambaye ananitazama sasa hivi, kwa mwanamke, ukiwa na mwanaume mmoja ambaye hakuhudumii, hatoi huduma, haprovide chochote, aidha ni mwezi mtukufu au mwezi wa kawaida, kama wewe mwanaume hakuhudumii, hakupendi, na ni bora ukawa nao wawili, kwenye hao wawili yule atakayetoa huduma ndio unatakiwa kubaki naye. Usiwe na mwanaume mmoja tu kama kumbi mnafuatana naye alafu hatoi huduma yoyote. Ikifika kipindi cha abaya anakaa mbali, ikifika kipindi cha kulipa kodi anakaa mbali, ikifika kipindi cha kwenda saluni kutengeneza kucha, nywele. Mwanamke kuwa na hela ya kumhudumia mwanamke wake, sijui nikwambiaje, mwanaume asiyekuwa na hela ya kumhudumia mwanamke wake ni mwizi wa mapenzi, ni tapeli wa mapenzi, kwa sababu wamekuwa wakiwaahidi mambo mengi wanawake kwamba kuna mchongo na usikilizia. Kuna vitu baby, kuna deal nimetoka kufanya likitiki tu. Nitakufanyia 1 2 3. Nikipata pesa baby mimi nitakuhamisha, nitakununulia nyumba na gari. Lakini sikia mamtu hao wenye hela achana nao. Sijui nini na nini. Sikia, ujue kabisa kwamba huyo ni mwizi na ni tapeli, kwa sababu pale atakapopata pesa atamsahau huyu mwanamke. Kwa hiyo wanawake wote, yani mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, mwanaume uliye naye kama hakuhudumii, huyo ni mwizi, ni tapeli, kwa sababu mwanaume halisi ambaye sio tapeli na mwizi anahudumia mwanamke wake. Lakini kikubwa zaidi mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye hanunuliwi abaya na mwanamke na mwanaume wake, huyo mwanaume anakuwa na matatizo. Ni aidha huyo mwanaume sijui nielezeaje hivi, sitaki kuongea vibaya kwa sababu tuko kwenye mfungo mtukufu wa astaghfirullah, lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kukizungumzia leo ni kwamba abaya ni muhimu kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa kununuliwa, na mwanamke hatakiwi kununua abaya kwa fedha yake. Abaya inatakiwa itoke zawadi kwa mwanaume wake. Kwa hiyo mwanaume, kama unampenda mwanamke wako, kipindi hiki cha sikukuu mnunulie abaya. Usipomnunulia abaya na kumpa pesa ya sikukuu mwanamke wako, ina maana kuna mwanamke unampa. It means ya kwamba wewe ni tapeli. Unatumia wanawake 3 4 tofauti, kwa sababu kama hautampa mwanamke wako, sisi tutampa. Na usije ukaja ukachukia siku ukakuta sisi tunamhudumia mwanamke wako. Na wala usikasirike ukiona mwanamke wako kaeka status video yangu kwa sababu tapeli. Hiyo iko wazi. Na nusu laki mbili, lakini hizo ni bora mwanamke ajinunulie mwenyewe. Wewe mwanaume unaendaje kumnunulia mwanamke abaya la laki? Unanyoka kabisa dukani na kununua. Nenda kamnunulie mwanamke wako abaya la 500 kwa kuonyesha umuhimu na thamani yake. Kwa sababu mwanamke wako akiwa na thamani, timisi wewe pia value yako inapanda. Ni sawa na mimi nikaenda nikatembea na mwanamke, labda nimchukue Kenya, mlembo mwenye fedha, na mimi fedha zangu tukachanganya, tunavuruga. Lakini kienda nikachukua mwanamke chokola Kenya ambaye haeleweki,
tayari thamani yangu inashuka. Kwa hiyo hata Watanzania, kama una mwanamke wako mnunulie habaya kuanzia 500,000, lakini pia mwanamke anafaa kusuka nywele kuanzia 1,000,000 mwanamke, na mwanaume ndo anatakiwa provide. Umeelewa? Na sio kusuka, ni wanaweka Kiwango chako cha kipato mwanaume. sio nini. Kiwango cha si ukatafuta, yani ukiona unatembea na mwanamke ambaye sio kiwango chako, ina maana wewe ni mwizi, umeenda kutembea na mwanamke group tu. Sasa wanaume ndo wakuhudumie. Sasa mwanaume unaanzaje kulalamika mwanamke wako anaomba 200,000? 200,000 hiyo si ni hela ya chakula changu cha mbwa. Mwanamke wako anakuomba kwa kuheshimu kwamba mwanaume wangu nataka apate fedha. Sasa wewe unashindwaje kuprovide 200,000 kweli? Sasa mwanamke kabisa hivi ambaye wewe unalala naye, unaishi naye, anakupikia, anakufulia, hata kama akufanyia hivyo vyote lakini anakuja kwako, mnapeana unashindwaje kumpa 200,000? Lakini pia kuna wanaume wamesababisha mpaka wanawake sasa hivi waonekane ni wauni malaya, kwa sababu wanaenda direct kwamba mimi bila 2,200,000 au 300,000 siji. Sasa ni bora huyu mwanamke ambaye anakuambia direct mimi bila 300,000 siji au 400,000, kwa sababu kuna yule ambaye hataji bei na anaenda anatumika bure. Bora huyu ambaye anataja bei, na maana kuna profit anapata. Kwa hiyo mimi siwezi nikamuita mwanamke ambaye anataja bei kwamba oya mimi nina tendo la ndoa, si ndio? Sasa mwanamke mwenye akili ambaye mimi namuona akili zinachaji ni yule ambaye anakuambia direct kwamba oya mimi siji bila 2,200,000 hapo siji. Mimi na mambo yangu, nenda kwenye biashara. Ukitaka nifunge biashara yangu nije huko nikupikie, andaa 200,000 hapo. Andaa 400,000. Lakini hapo kuna video moja nilitoka kusikiliza juzi kati ya kwako kwamba nataka ni categorize kwamba ngono inaweza kumwangusha mtu in a spiritual way, si ndio? Unaweza kulala na bibi mbabu kule kuzungumza kwenye kauli kama hiyo, ukajikuta umeanguka. Sasa hapa unawaambia wanawake kwamba sipokuwa na mwanaume mwenye pesa ni bora na wanaume 3 au 4. Umuone huyu binti ambaye unamtengeneza ajitambue kifikra na kiroho, unaenda kumharibu kisaikolojia na kiroho pia. Okay, hapo sijamwambia kwamba kalale na wao wanaume 4 5. Hapana, mmoja na ana hela hayupo. Yaani neenda utahangaika utafanyaje? Lazima awe na generator, lazima standby generator. Kwamba wife akinivuruga huko ili mambo yangu yasiharibike, ndaenda kwa bimdogo atanibembeleza. Umeelewa? Wife akinizingua nyumbani naenda kwa bimdogo. Kwa hiyo mwanamke, mimi sikushauri udate na mwanaume mmoja alafu akuhudumie. Ni bora kwa nao wawili. Huyu mmoja akikuhudumia vizuri, huyu mmoja unaachana naye. Unadili na huyu ambaye anatoa huduma. Mwanaume ni huduma. Mwanaume sio kuwa na nguvu za kiume, wala mwanaume sio kuwa na vifua, wala mwanaume sio kuwa sijui na ndevu, sijui kusema kuwa na bezi. Bezi kila mtu anayo, hata mbuzi siku hizi ana ndevu. Kwa hiyo mwanaume ni huduma. Ukisikia neno mwanaume ni huduma. Yaani hakuna kingine. Mwanaume ni huduma. Kama wewe unataka kuhudumiwa na mwanamke, basi mchange. Wewe uitwe bibi, mwanamke aitwe babu. Very simple. Sana mseo tumalizie hapo chief. Malaki mwanaume ambaye hana kipato, yani hana pesa na anajiingiza kwenye masuala ya mapenzi. Fanye kazi, mwanamke wako anatakiwa apate fedha kutoka kwako. Kwa hiyo wewe kama kwenye mahusiano huna hela, achana nayo mahusiano.